designed for all, a student down there. A good student there just to live. Because it was something good. I told you that the Bible is a revelation. Whatever you have been revealed, that's what you preach. It's not what you have heard. Because if it is what you have heard, that has said. You will take also the translation of somebody who has perished. Kabisa. Yes. The word of the servant. We went to Cleveland to bury somebody. The graves were complicated. People, they lost them. I was with my wife. To follow the people who doesn't know. You see the cars with flags? The GPS has lost the people. We are following cars. Whatever you see the flag? This word has touched. We are following the people also who have lost. When they go there, we don't know if they already left the graves back. And we are saying those are facts. Maybe those people are the ones. We are following them. We found all of us here at the gas station. And we are asking each other, are you from here? Are you from here too? Don't follow every person. The place that they are going, they are coming back because they have already lost. Follow the way. The coordinator of women and prisoners. Help me to come here in the front. Mama Isa and Mama Sinise. Maybe people you never know. The leader of women is Mama Isa. But the committee says. The coordinator is supposed to be there. The job of the coordinator is to connect everything. It is Mama Sinise. It is the committee of the church as there's no election with Mama. The committee of the church has believed in her. And they put her to be the coordinator. When I was if you attend, amen. Why you are particular in Chango? Now we have the contribution. Kama tule tunafanyaka. Like the way we do. Kama kuna mtu ameleta kitu ameweka kwa gari. If we have somebody has put something in the car, aanze kujiandaa. Kama kuna mtu anapenda kuandika check. If there's somebody wants to write a check, na kama kuna neno ambalo mtasema. If there's a word you speak, before continuing, you need to say so that will be. Amen.
Na mashuhuri ya pesa kulikuwa nae mungu sana. Lakini kwa leo kila mtu nazani alijianda kadiri ya nguvu yake. Unajua matatizo ilikuwa mengi lakini kuwa nakula kadiri ya mdomo wake. Kile kidogo ulipata utanyoshia watoto wetu mikono. Na kama ulizidishiwa kushindia ile kidogo utawanyoshia mkono ili wapate ku. If you're blessed, you will also right now, you will show them so that they can surrender their life. And may God bless you. You're gonna sit on the seats of it. Saki sana. So tunaanza na pesa. Now we're gonna start with money. Pesa kwanza. Manifest. Na dakika mbili kwanza za mama zama karibu. Just took it for mama zama. That's what I'm saying. Forgive me to say this one. Naomba kanisa msama. The church forgive me. Yona basa alisimamisha mama kiongozi. Na wajimiani. Sasa tuwasikia mama Isa. Mama Simbise. Atujui majina yao. Oh. Mutani mpia hausema. Kabisa. Yona walikuwa la wiza. Nama mwana anakabalita si mama fulani. Sasa jina. Ni nani atujui majina yao. Atujui majina. Yes. Yes. Mama Azama. Asante sana. Thank you, Mama. It happened. Sikukua kukomo ni kukua kushuna. Lakini, jina nilikuwa na tangu, bananiyua na yu mama Asha. Balikia na barua, niku kana nitafuta. Ile sana nilikuwa naitiwa Beatrice Kabala. Ubarua. Ubarua, njo bananika. Lakini, lakini kina kwenye banani, anafika kuile address. Mie ni kwa mnyumba. Anasema mnamujua huyu. Anasema atumujua. Mnamujua huyu atumujua. Anasema ule bibi alipanda anashuka. Anapanda anashuka. Kisha bibi moya kafika kamuuliza. Huyu bibi unatafuta ni wa wapi? Ni Murundi au ni kabila gani? Au alitokeaka wapi anakuwa kuishi hapa Bujumbura? Njua kasema sema huyu bibi niku natafuta ni wa Bukavu. Ni wakasema, tunayua bibi mwenyanga wa Bukavu ni ule. Mama Asha. Mama Asha. Njua kwenda kuniletea barua. Mungu kwa nanitafuta baba yangu anakufa. Lakini hakuna mtu alijua jina yangu. Wote walikuwa najua ni Mama Asha. Mama Asha. Asante sana. Kwa jina ninaitwa Angelani Kambwani. Au Mama Asha. Amuta nielewa. Sasa nikiwa
nilipoweka hapa na hakuna cheni, si ni aibu? Chaki utakuya? Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali ningeomba Papa Junior, nisaidie kuleta papa. Maandishi bakie juu tupate hiyo tafadhali sana. So pesa tutaorozesha, vitu tutaorozesha, tujue nini tutagawia siku ya leo. Amen. So wamama, mlisema mko na wimbo. Thank you.
msitu wake roho zenu zipo. Ya leo sio ya siri. Kwa nini ninasema hivi? Mambo kama haya nasikia kama mtu anainua funguo ya gari na unaini ya kwamba tumemtolea, tumemsend off na gari. Tumemsend off na check. Ni vitu sijui, I don't know. Sasa hapa mimi nimeshaweka dola 150 na dola 150 ya dola iko cash pale na nini hapa mke wangu. Na seti mbili za hotbox familia ya pasta market. Na seti moja pia ya hiyo hotbox ni dola 200. Naleta samani. Kwa hiyo seti mbili kama dola 500. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuendelee sasa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
ongea na mike yangu. Barikiwe sana mama Koni. Naona mama Chumi ameingia. Barikiwe sana, tena sana. Dada yetu mpendwa sana. Pia tu mama Pastor Alexi. Barikiwe sana mama Kaseli baba Fidi. Tuyo sasa naitwa mpenzi wa Shila. Asante sana kijana Kiloso, na Mungu akubariki sana. Kijana wetu Joseph, Mungu akubariki sana, tunakupenda sana. Papa Mungu sana. Sherehe ya leo. Ukiona patata mtu amecheza ujue cheke zinaingia. Asante sana. Patata mtu apendanga aibu. Achukia aibu sana. Asante sana tena sana. Mama merci. Barikiwe sana. Asante sana naona zawadi. Dajane, unapendeza sana. Hii ni mama kwenye kwaka. Sio wazee tu wanatoa, vijana pia mnatoa. Pasipo vijana tunaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii harusi itakuwa ya hapa nyumbani. Daa jibu mara hiyo hatutasafiri. Tunakuwa tunasafiri na daa jibu tukienda Illinois, tukienda Michigan. Mara hiyo daa jibu hatutasafiri. Sio mafuta mengi leo. Ni hapa hapa tu. Amen. Amen. Kama tumemaliza watu wacha wengine wako wapi? Na hii wakati mnashika na mapicha tu hapa hapa. Hii ni ya kanisa tuwaiwai tu jioni tuko na kikao kingine cha kombi. Jamani washiriwa mkaji. Wa mama na kanisa wote tukaji. Acha niwape mwelekeo kidogo hapa. Mambo iko hivi. Kadri tunaendelea kutoa. Ndugu yetu kutoka Norway. Sogea tu mbele tu tunakuonaona pia. Upendo ambao umefanya ni mkubwa sana.
kuchukua ndege wiki zote hizi huko hapa ukisubiri arusi ya ndugu yako. Tumekupenda sana. Na mkuletee kiti kingine na yeye akae hapa mbele. Amen. Yeah. Hiyo ni upendo mkubwa sana. Niko na wandugu huko Europa sijaenda. Sasa wewe kuja hivi unatoa kize kabisa. Sasa mambo iko hivi. Kuna kitu tutafanya kama kanisa cha upendo. Ningependa kila binti, kwaya yote nzima, wamama wote, wa baba wote wa kanisa tukutane hapa jioni. Kwa sababu ya nini? Ya hii harusi. Juu ya nini niko nasema hivi? Kama vile niwaambia hatupendi aibu. Komite nimesikia imepanga protokole nini na nini. Jioni ni kitu inaitwa final say ama final what? Final plan. Yaani ni mpango wa mwisho. Komite isipotuonesha protokole tunachukua protokole sisi wenyewe. Hiyo hiyo jioni, hiyo jioni leo. Ndio hatutaonana tena hapa katikati. Hatupendi aibu, hakuna kikao kingine. Wamama mkuje, inabidi tuwe na mareserve. Kama timu moja inacheza mtere, kuwe na reserve. Ndio maana waita wote. Mimi na mke wangu na mama yangu tutakuwa hapa. Kwa hiyo vijana, kwaya yote mkuje hapa kwa kikao jioni. Wababa tafadhali, mkuje nyie wote hapa. Vijana, diaro, ni kuone tena unapendeza hivyo hivyo jioni mama yangu. Please. Jioni saa kumi tunakuwa hapa. Yani hivi hivi tukue hapa. Komite jundi kuku komite sijaona mwangaza vizuri. Na tukiaibika ni sisi kama kanisa. Kwa hiyo sisi wenyewe tutafanya protokol. Sisi wenyewe tutapika chakula. Sisi wenyewe tutaenezea kila kitu ambacho tumekosa. Na ni jioni ndo tutapanga. Papa Shila, wewe na mke wako, nyie ndio mtapanga mameza kule. Makini sana. Ni lazima tuwe makini. Tunaheshimu komite yetu lakini hatupendi kuanguka. Papa Juma anasema ile ibada ya msubuhi kwa siku ya harusi, wamama wengi hawakuwa wanaonekana. Wamama alisema siku hiyo wenyewe ndio anakuwa anapiga chakula. Sasa tutafanya hivi jioni ndio tutapanga vitu vizuri. Tutajua komite imeendelea kweli kutuchagulia watu tano wa kupiga chakula chote cha harusi ama kanisa tutatoa wamama watano wa kupiga hicho chakula. Msipokuja hatutajua nini cha kupanga. Mkuje hivi hivi mlivyo. Kwa lugha nyingine wanasema esali. Bwana Yesu asifiwe. Komite tuko nayo makini. Na tuko na president mzuri iko makini sana. Lakini watu wake ndio wanataka kumwangusha. Kwa hiyo kanisa nimewalika wote saa kumi. Ukichelewa sana saa kumi na dakika 20 huo umefika hapa. Mama Diaro, umenielewa? Karibu mama. Nyinyi wote mufiki vijana, nimeona Emmanuel, please usikose. Kanisa letu hatujawahi kufanya kitu na tunaanguka. Amen. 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 Papa, kuna neno lolote? Pena msaidia. Adresi ya mkutano ni hapa. Sisi tunakutana hapa. Sasa kutoka ile hapo kwa dirisha ndio? Ni hapa. Ya, ni hapa. Confirme basi. Nasikia kitu kingine katika roho yangu. Kwa sababu nimeona mambo ya ajabu sana. Nimeona mkono
wa Bwana umewatembelea sikuwa na wazia kama haya yatawezekana na hii ambayo umefanya itawezekana. Mungu wetu awabariki. Tungali na mengi ya kufanya, mnajua kazi gani mingi sana, na msichoke mpaka tuhakikishe hawa watoto tumewatia nyumba yao. Ile ndio shamba yetu, na tuwasindikize iwe katika ibada tuonekane. Sio kama tunaoenda tu kufede na halafu hatuenda kushuhudia jinsi wamefanya ndoa. Haina maana kuwa kufanya ndoa, kwa sababu amefanya serikali, watu wote wameona kama ameandika vya serikali. Sasa kanisa, tumesema kanisa inafanya ione kama wanakuwa sasa nani, bwana na bibi. Lakini sasa kama tukifika ukanisa tunakutana na watu wawili ndio wanaushuhudia, haitakuwa mzuri. Kwa hiyo kanisa lote mzima tutawasii siku ya ibada, kwenye ibada hiyo siku ya sita sote tupatikane. Tuliombaka hata waimbaji kama watatayarisha nyimbo, tusiende tafutana na watu wengine. Ile wakati tulianza kutafuta alidoze wa watu, alidoze hatutampata leo, marawa mwenye atatupigia umanyimu. Sasa munapenda tena tuende tafutana na alidoze? Hapana. Nawaza mniambiwa mtusaidie kwa ile ngambo. Basi muda inaenda na leo sina la kusema, lakini nashukuru kwa wababa wa mama na vijana. Mungu wetu asiwasipungukie, asiwasumbukie. Amen. Musipungukiwe na chochote, kila chochote mtakachohitaji Mungu wetu awakumbuke. Wamama wote mukae kule nyuma ili tupate foto ya pamoja. Wamama wote tafadhali, hata kama wewe ni mgonjwa, kaa simama tu kule nyuma kule. Lakini msiguse. Ibada muna, tulisema ibada. Ibada sio hapa. Ibada itakuwa ku Moss Road. Moss Road siku ya sita. Ku Moss Road kule ku kanisa ya kwa Pasteur Maombi. Address iko kwa kumanani zenu, kumainvitaso, kila mtu mwenye na mwenye hayapata invitaso atuambie, tumtumie invitaso haraka haraka. Na tena tutasukuma hiyo adresi mgrupe ya wamama, mgrupe ya vijana. Wamama wote simameni tafadhali, tushike picha ya mzuri sana. Usogee mmoja, picha hiyo imejaa. Ah, hapana zenu. Unapenda foto kama Mama Joshua. Take picha, picha. Wale wa mama wenyewe walikuwa mbele, warudie nyuma, wale wa nyuma tena na wenyewe wakuje mbele. Wamama pamoja na vijana wote,
napatia papa Adolf atoe matangazo ya kazi yake. Okay, tunasema ya kwamba kwa kiwango cha pesa ambao tumempatia send off hapa zenye tuko nazo cash kwa mikono yetu tumepata dola 1,118. Na hivi vitu ambao tumpatia hesabu wa mama nyewe wenyewe mmeviona kwa macho kama kanisa, na Mungu awabariki. Mtakatifu, tunasema asante kwa siku ya leo. Hakuna Mungu mwingine awezaye kufanya haya. Najua ya kwamba kanisa letu tulikuwa tumesongwa na michango sana, lakini wewe Baba umetuwezesha tumefika mpaka siku ya leo na tumefanya kadiri ya uwezo wetu. Bwana, hatungeliweza kwa wanadamu, tungekimbia, lakini kwa sababu wewe unatuweka nguvu kwa kila jambo, leo tumeyaweza yote. Wamama wamesema asante, wababa wamesema asante, vijana wamesema asante, watoto wamesema asante. Kanisa la Bwana Yesu Kristo, tunaimba wimbo mpya katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen.